Ni asante, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu Jehova kama chombo chako, Mungu wa rehema. Watoto wako wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike. Mungu wa rehema, sifa na shukrani zikurudie. Hawa wana wako wanahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini. Amen. Mathayo 7 mstari wa 7, 7 and 8. Hoyai nani mukuheo, ati muombe na mutapewa. Watoto wa Mungu, kutoka wakati ulianzia kuomba hadi siku ya leo, hakuna kitu unatendewa, na ukitendewa ni kwa muda. Nataka nikwambie, pengine kunao mastaka, kuna ubii ya biguni imefika kwako. Hata uombe maombi ikimekaa namna gani, hakuna kujibiwa. Mtoto wa Mungu, naomba kasi ya mikono yako. Lakini last year but two, kuna mtu uliombea ukafunga biashara yake. Asiwe Bwana. Mtoto wa Mungu, naomba ploti. Lakini last year ukilipa mwenye ploti ulimtukana, lakini wewe mwenyewe umesahaulika. Bwana asifiwe. Mtoto wa Mungu, naomba ndoa. Lakini kuna mtu uliombea kaambia Mungu wa rehema, huyu asikaipata ndoa. Kila mwanaume akimuona aonage akiwa mwanaume. Ulisahaulika. Yale maombi yote umeomba, wewe umesahaulika. Lakini kwa ubii ya biguni imeandikwa mahala pale. Na kwa Mungu tunapanga body free board. Kila wakati ukikuja kanisani unapiga mapua pale nje, unaomba msamaha, unaingia kwa nyumba ya Mungu, hata mnabii hata kushika. Lakini kuna mtu mlishikana wewe na dada, mkasema na tuombe fulani atoke kanisa. Ubia biguni kanakiliwa. Ukienda kuomba, malaika akienda kuchukua nini, fara yako, anaambiwa ngojea kidogo, bado kuna kesi yake. Anaomba nini? Gari. Mwambie kuna kesi ya ngojee. Haleluya. Sababu watoto wa Mungu tumeomba sana. Ni maombi gani tuliomba tukasahaulika? Ni nani tumestaki tukasahaulika? Nataka nikwambie, biguni kuna ubi inaandika yale maombi yote umeomba. Pengine kuna mtu ilani last year but two, that is year 2021, na wakati ulimlaani ule mtu akatoka kasinani na kaenda, lakini wewe bado naomba Mungu akubariki. Ule malaika akipeleka file, malaika Jibril anaambiwa na Mungu aogoje, bado kuna mastaka yako. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, nilikuwa naomba kujenga kanisa, na by the year 2014 nikaomba Mungu kuhusu kanisa, na nikafanya harambee. Nikafanya harambee hiyo mwaka mara mbili. Nikaenda 2015 nikaomba Mungu nijenge kanisa, nikafanya harambee mara nyingine mbili. Nikaenda 2017 nikaomba Mungu nataka kujenga kanisa, nikafanya harambee mara moja, ile pesa nikaweka kwa account. Na nikiomba Mungu nikiwa na hapa juu kama tuko ile kanisa ya kupanga, jamaa kaniambia na hiyo pesa hata uende ukule, kwa sababu haitajenga kanisa. Haleluya. Lakini by the year 2021, kama naomba Mungu kujenga kanisa, nikaambiwa ngojea kesi ishe ili ujenge kanisa. Haleluya. Na wakati ilifika Januari 2022, nikapata kwa ndoto, nikaambiwa kesi imeisha, sasa kanisa utajenga. Je, ni watu wangapi wamekustaki kwa yale maombi unaomba? Kuna mtu ulifunga kasi ya mikono yake kwa maombi yako, wewe umesahaulika, lakini Mungu bado anakumbuka. Kuna mtu ulifukuza kanisa, wewe unasahaulika, lakini Mungu hajasahaulika. Kuna mtu ulifungia kasi yake na ukaenda kwa mlima, wewe unasahaulika, Mungu hajasahaulika. Utaomba haujaomba.
nataka nikwambie kuna kwanga na OB ya biguni. Kama vile hapa duniani kuna OB. Na ndio napata hata kama Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, Satani alikuwa na ushuhuda kuna mahali alikuwa ameua mtu. Naye Mungu alikuwa na ushuhuda ni mtumishi wake. Nataka nikwambie yale maneno yote unafanya mbele ya macho ya Bwana kuna ubia biguni. Yale maneno yanaandikwa mahali pale. Na ndio niambiwa watoto wa Mungu, ndio tunakuanga na sacrifice of sins, the most holy sacrifice in the book of Leviticus 6 verse 24 and 25. Sababu kuna mahali ulifanya dhambi bila kujua. Kuna mtu alikukasirisha, wewe akafunga kasi ya mikono yake. Ni kama vile hapo awali bila kujua. Ni kweli kipita mahali nipata bao imeandikwa dia ya katana kutoka Tanzania na itizia ya bao moto. Siku moja nikauliza na Mungu maswali. Dio nasema umechoma hiyo kasi yote. Hawa watu mewaacha wapi badala waita kwa ufalme wa mbinguni? Je, ni watu wangapi sasa hiyo pia maombi yamesahaulika? Wakati nakuja kanisani, unaomba ubi pale ije unafunikia hiyo dhambi. Unasoma kanisa na unaenda. Wiki inaendelea bado naenda kuomba machafu. Mungu anaona yote. Yote naweka mahala pale. Enda uondoe mastaka mbele ya macho ya Bwana ili Mungu akubariki na akupele kitu naomba. Usikuwe naomba mtoto na kuna mtu nipata akiwa na mimba kamulaani. Usikuwe naomba kasi. Kuna mtu nipata akiwa na kasi kaani kasi ya mikono yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, kwa maana mastaka iko my friend. Musa hakuwa anachua. Hata wale watu hakuwa anachua. Ate Musa kuna mahali ameua mtu na akamsika kwa mchanga. Lakini wakati alikufa, malaika wa Satani walikaribia pale. Na akasema Musa ni wetu asaiua. Ni mambo mangapi umefanya na hakuna mtu anachua. Hiyo siri yako iko na watu wawili. Iko na Mungu na iko na Satani. Wote wanachua ile kitendo ulifanya. Kwa hivyo kwa maombi yako mtoto wa Mungu, enda uondoe mashtaka ya kila aina. Maombi uliomba bila kujua, maombi uliomba sababu ya hasira, enda uondoe ili Mungu akutendee. Mathayi nane mwa kuona. Kama ni kutafuta mtoto wa Mungu, umetafuta sana. Kama ni kasi hapa duniani, hakuna kasi haujaifanya. Asifiwe Bwana. Watu wengi hapa hata wasaa iba. Usiona watu wameokoka hapa, watu wasaa iba. Usiona watu wakiwa wazuri, hakuna vituko hajaifanya, lakini hajaifaulu. Asifiwe Bwana. Mabai nane mokuona. Nani kuna mtu anadanga na naiba na anafaulu? Ni ukweli? Yes. Mabai nane mokuona. Kwa nini wewe mwenyewe unatafuta na umeokoka na unakuna na bahati kama mtende? Kwa nini unatafuta na haupati? Sababu kuna mastaka iko bila Mwenyezi Mungu. Kila wakati ukienda kwa hiyo soko, malaika wa Mungu anasema hapana, huyu mtu apata kitakula peke yake. Sababu akipita hapa, hapa kuna kesi na bado hajalipia. Unaenda kutafuta pesa. Baada ya pesa ikusaidie, inaenda hospitali ama inaenda police station. Unaenda kutafuta pesa baadaye kusaidie, inaenda kwa pobe yote. Sababu kuna mastaka iko. Na kuna wengine mtoto wa Mungu wakitafuta anga na wakubali. Kwa hivyo akienda kutafuta kila mahali akienda, anzie pesa yote inafaulu. Unapata mtu ako na hostel na anafungiwa nyumba. Na kuna mwingine anauza suite na analipa nyumba na school fees. Kwa sababu hakuna mastaka kwa maisha yake. Mathayi nane mwa kuona. Ligaligai mlango nane mwa kuingoirwo. Kwani wewe unakoganga mlango gani? Uliza mwenzako unabisaga mlango gani wewe? Kwa sababu kuna wanabisha ile wrong door. Wanabisha ile mlango haifai. Wakati mtoto wa Mungu nana kubisha mlango, unataka uponyaji, bisha mlango wa Jehova Rafa. Haleluya. Unataka ushindi, bisha mlango wa Jehova Nisi. Haleluya. Lakini wachana kuomba maombi tu pala leo. Ati ni maombi tu. Unataka kuona ukuu wa Jehova, bisha mlango wa Jehova Jire.
Haleluya. Wakati natoa dhabihu, inafaa upishe mlango mgani? Jehova akai. Ah, ni aku. Wakati unakosa amani, unabisha mlango gani? Jehova Shalom. Haleluya. Lakini sio mlango yote, utagonga mlango ingine upate ni amochari. Wabio ingia hapa. Ugonga mlango ingine upate ni hardware. Na unataka kukula nyama, hautanunua nyama kwa hardware. Na wakati naita Mungu, unabisha ile mlango kwa nahitaji yake. Kwa hivyo wakati unataka amani, unabisha mlango wa Jehova Shalom. Wakati unataka uponyaji, unabisha mlango wa Jehova Rafa. Wakati unataka ushindi, unabisha mlango wa Jehova Nisi. Lakini wewe mwenyewe ni kuomba tu. Hakuna mahali hakuna mlango. Lakini hii milango iko na majina. Na kila mlango umeandikwa hitaji. Tunajuaga hospitali na ile class imewekwa huko. Hospitali inakuwaga na blue na inakuwaga na white na kwingine inaweza kuwa na cream yellow. Lakini ni ngumu sana wewe butchery upate imepakwa rangi ya blue. Inapakagwa red. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hata kama chemist ni ya waochwa na unaenda unatolewa damu hawezi pakwa rangi ya red. Ukiingia upate imepakwa rangi ya red. Ujue naza chijo mahala pale. Unabishanga mlango mgani wakati naitana? Na ni ofisi gani hiyo unaitana? Malai nane mokona. Ligali gai nane moko higoluruo. Nyondo omodo wame uhoyaga ni aheyaguo. Kwa mana mtu yote anaoba anapewa. Unaobaga na mna gani? Ndiyo haupewi. Uliza mwazako unaobaga na mna gani? Muulize tu hata akikwaibikia, unaobanga namna gani? Kwa maana Biblia imesema mtu hata huwa naomba, huwa anapewa. Na kama naomba na hapewi, kuna sababu inasuia yeye mwenyewe kupewa. Hakuna vyenye sada kwa banki utoe pesa kama una pesa mahali pale. Asifiwe Baba. Na hakuna vyenye nasaidia kwa banki upewe loan ukiwa umewekwa kwa CRB. Wao mwenyewe wako na malaika wa Mungu CRB kitabu sana. Hata uombe namna gani? Anaambiwa gojea kidogo, mwambie hold on. Kwanza anatuma maika nini gentan haraka sana anampiga sasa. Kwenda mwambie hold on. Huyo hata kwa CRB. List yako hata ikiangaliwa na Mungu, kama ni 10% CRB, kama ni kuingia kanisa CRB, kukosa kanisa CRB, anaambiwa gojea. Asifiwe Bwana. Nyundo mwado wa hoya ndani ya heyaguo. Ko hoya hata huko utaheyaguo. Bwana asifiwe. Na unaomba upewe ufanyie kazi gani tena? Unajua watu wengine ni kukosa pesa kumefanya waingie kanisani. Anafanyanga kama mguu hivi. Ninasema mayagai, igeo gari heu. Igeria ndio tena kaso sejija na yoko. Ito ya kuitoka kile kinaandaliwa the na kuura mai farafara. Gaida ge kohe. Ona mukoko gutire. Nini wewe? Nimuka mudu wa hoyaga na heyaguo. Weko hoyaga atia unaobanga namna gani? Kwa maana Biblia imesema mwenye anaomba anapewa. Na nani atabanga namna gani? Mtoto haweza kaomba mkate. Ukampea nini? Mawe. Asifiwe Bwana. Kuna mtu mmoja aliniambia mchungaji, mimi naomba Mungu nibarikiwe. Nikibarikiwa, tulikuwa tunaenda na yeye kwa mlima huko kuomba sedikona. Nikibarikiwa, ai, mimi nitamtumikia Mungu. Jehova akambariki na kangali kalikuwa 110. Nikapata akiwa amrefi sana. Akaniambia mchungaji, tumia pesa ikusoee. Asifiwe Bwana. Nataka nikwambie, our God limit us. Gainyona oge kila hau ole. Duge mungu wa sarege. Mungu wa maangalia. Anaona ukipita hapo. Kama saa hii unaenda mefunguka mwafuri. Na kwa mfuko uko na 150. 50 sadaka 100 kuenda kwa gari. Na umefunguka mabawa. Na ikipita hapo. Asifiwe Bwana. Gai natu limitaga tutikae kumagwake.
Watu wengine hapa hata sio kuokoka. We, ni mifuko imepungua. Ambia mwenzako umepungukiwa. Muulize tu swali, umepungukiwa. Sasa sidisiwa na usitoke. Mwambia ongezea na usitoke. Ampiga piga mabega, mwambia sidisiwa na usitoke. Asifiwe Bwana. Kwa sababu kuna wengine hapa angetaka ushango hicho na every Sunday. Na kwa ni pale sana ni kanyonyo. Mahali gari ikipita hivi, unaongoja last minute fubi iende. Haleluya. Lakini bado ako hapa amekula kisugu. Atanapimia Mungu akibarikiwa hivi, atoka namna hiyo. Ah, watu si wana namna hiyo, Mungu anapenda ni pesa. Unaweza kata mlala hapa ambiwa na Mungu, sasa hapa ni bibi yako. Na hii ni 10 million. Sema kitu moja. Atasema kiru has kinyoni. Hata sio has bad. Kiru has kinyoni. Asifia Bwana. Kwa sahibu brother ufike hapa maika wa Mungu akuje. Akwambia 100 million na wife. Bwana asifia. Ni Mungu anasema. Akuja akwambia brother. For the time being, 100 million and your wife. Take one, leave one. Atasama uwa, nitapata mwingine. Banda sasifiwe. Watu siyo pesa na pesa, tiyo Mungu anapenda ni pesa. Asifiwe Bwana. Ukweli. Ata kiona amesimama hivi, unaona the gentle man. Mtu aletoe 20 million na bibi yake. Atamwambia, hata sio kwa sauti. Azame piga bibi risasi haraka. Nitatafuta mwingine. Kwani nikiwa na 20 million sitaongezea wengine wawili? Haleluya. Kwa sababu hawa watoto wa Mungu sio Mungu anapenda, wanapenda mali yake. Asifiwe Bwana. Hata kuna jamaa nilipata mahali akaniambia mchungaji, wacha kujifanya umeokoka sana. Sema saa hii upewa 50 million na bibi yako, waambie kitu moja ikuondokee. Nikamwambia bibi, akamwambia hapana, mimi ni kusema aende akiendaga na pesa nibebe na gunia. Wewe ndete pesa kana ngai? Una pesa, unapenda pesa ama Mungu? Mungu. Nijibu, unapenda pesa ama Mungu? Mungu. Kasini nadaka saa ngapi? Saa mbili. Na wengine saa moja. Kanisani naingia saa ngapi? Saa sita. Saa sita. Kwa wiki naendaga kanisani mara ngapi? Moja. Kasi yako kwa wiki naendaga mara ngapi? Sita. Na unapenda nani? Bwana asifiwe. Fanya mahesabu, mtoto wa Mungu. Upata kanisani kwa wiki naingia mara moja. Kwa kasi yako kwa hiki naingia mara sita. Hata kuna wengine asubuhi walienda kutoa ngamia kwa mto, ni ukweli? Lakini wanadanganya, wanapenda Mungu. Hawajapenda Mungu. Sababu hata kanisani hiyo siku ya sada ikiwa na pesa mingi sana, atawaambia Mungu alema tu kesi na yeye baadaye. Kesi baadaye, kasi iko kesi ba baadaye. Asifiwe Bwana. Yes, hata wakati mimi nilikuwa makanga, nilikuwa naamsha gari sade. Kwa sababu wakati hakuna maskari wengi. Pesa za maskari inakula. Na mwenyewe na mabaya kumekauka sana. Siku moja sauti kaniambia, kuna wakati tafika ukisikia sade mna anaenda kasi, unastuka. Na ni ukweli, wakati umefika. Hata yako itafika. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Ate hoyai, nyoto o mudu wale ohoyaga ni aheyaguo. Na mudu wale umalaga ni onaga. Na ule oligari kaa murango na hiku wakiruo. Kwa ni natafutanga hapi huku wa upati. Unabisha murango kani huyu. Haijai fuguliwa. Mbandesa sivive. Enda wangalie kama kuna wa mastaka. Enda wangalie kama kuna maobi liyoba Mungu akakasirika. Enda wangalie kana kuna maneno ya kwenye na kufuata, ili Mungu alema akubariki na akutendee. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes.
ati ni ukawa mundu othe hoyaga ni aheagwo na mundu othe mathaga ni onaga na waringaringa murango ni ukuhingurirwo toko ukiringaringa murango wakwa ngoma ndũcenjie murango ambia mwenzako badilisha murango hata mchungaji nimesikia asubuhi akisema ati akiwa anatokea hii murango mwaka uishe apate mambo ni baya sana anatoboa murango kwa dio mwingine whereby is very true. Kama hii njia ndio inaleta shida, wacha tuweke ingine hapa ili kanisa ibadilike. Ni ukweli sasa mtu akitoka kanisa hivi atakuwa anatokea na huku, maana aje, mnaona aje na hapa juu sio kwa stairs, mtu anaruka chini kama chura. Wewe ukifijika mguu wewe ndio mwenye dhambi. Na ukipanda hapa ulipanda na kaba kama roli ya jeshi, ama ni aje? Yes. Bwana sasa vibe. Ambia mwanzako change direction ya maombi. Yes. Sasa ni ubadilisha maombi. Kwa sababu umeomba sana hiyo maombi hakuna kitu umepata hiyo mwaka. Sasa badilisha. Ila mlango nagonga, hiyo badilisha mlango, gonga ingine sasa, isikuwe nagonga mlango wa Judasi. Kiote koga kifungua hivi anaenda na bag. Asifiwe Bwana. Vanessa asifiwe. Ni ukoro mundu othe uhoyaga ni aheago. Ni ukoro mundu othe mathaga ni onaga. Wewe unatafuta wapi? Unaomba wapi? Hiyo maandiko ni isoma mara tatu. Nikauliza Mungu kwa nini naomba kama namna gani? Sinafaa nikuwe naenda na chupa. Hallelujah. Nikauliza Mungu kwa nini naomba kama namna gani? Sinafaa nikuwe na kaa kwangu. Nikauliza Mungu kwa nini naomba namna gani? Sikaanza nafai kuwe na paka stairs ya tatu watu wamejaa. Sasa wanakuja wanakuangalia hivi na wanaenda. Hallelujah. Bwana sasa sivive. Asifiwe Bwana. Ambia mwanzako acheje maombi. Bwana sasa sivive. Asifiwe Bwana. Ambia mwanzako acha vita za baridi. Mwoga mabega kidogo mwambie acha vita za baridi. Na gutire mudu tari bara nyabe gwire. Okoro ndoyo menye ni hakuna mtu mwenye ana vita. Hata kuchomeka moyo mtu kama amevaa smart ni vita. Hata kuona mtu amenona ni vita. Vita haikwagi mtu akikoda, lakini akinona kuna vi? Kuna vita. Hata kuona mtu amebarikiwa kukuliko ni vi? Ni vita. Kwa nini wewe mwenyewe usikubali atuwa mwenzako ni Mungu amemfukisa? Amemfukisha hiyo nini baraka ikine na wewe uko nyuma. Kila mtu ako kwa mtungi akichota maji yako ikijaa utoke, wengine wafanye nini? Wachote. Bwana sasa hivi asifiwe Bwana. Mungu amabariki ama